Okay. Yes. La mwisho kabisa, yes. Ilikuwa nimesahau. Kule Turkana mnamtambua chairman wa gospel Ringtone Apoko? Ringtone. Sije fahamu lakini. Mtambui Ringtone? Yes. Hey, hello my people. This is Captain Chrison kama kawaida. Leo nataka tupige interview moja moto kabisa na msanii kutoka kaunti ya Turkana. Anaitwa nani? Domi kwa jina la ufupi. Njoo. Niaje boss? Yes. Uko poa? Niko poa. Uko salama? Niko salama. Naona unaitwa Domi. Mimi naitwa Dominic Lokure. Lokure. AKA Machoine. Or the child of God ama the gospel minister. The gospel minister. Yes. Kwa nini ukajiita the gospel minister? Waziri wa muziki yani. Okay. Ya gospel. Kwa hivyo unafanya muziki wa injili? Wa injili ya Mungu. Yes. Ni kipi kilikupelekea wewe kufanya muziki wa injili na sio muziki wa kawaida? Niliona mambo nikifanya hii muziki nyingine hii haina faida, nikaamua wacha nifanyie Mungu kazi. Hauna faida vipi na muziki ukifanya muziki wa dunia unakulipwa? Nikaona mwishoe nikikufa sitaenda mahali popote ama ni wala wakati wa shida huo mtu hawezi kuja kunisaidia, ila ni Mungu tu ndiye anaweza kuja kunisaidia. Lakini kwa hivyo unafanya gospel sababu unatarajia kufuna kitu mwisho wa maisha yako? Kabisa. Naam. Kwa hivyo umesema umetoka katika kaunti ya Turkana? Kutoka kaunti ya Turkana upande yenye inaitwa Turkana East, upande wa Lokure. Lokore yani. Lokore. Not Lokure. Huko ndo umezaliwa? Huko ndio nimezaliwa mahali yenye inaitwa Katilia. Yes. Ukasomea wapi labda? Nikasoma Nakale Primary in standard 7 alafu Katilia Primary to standard 6. Nika in 2017 Karajes Private School Turkana County in KCP. In 2019 Karajes pia private school nikamalizia hapo. Sasa nikaingia mambo na muziki in 2020. Muziki umeanza 2020 January. Kwa hivyo muziki unakupeleka vipi? Kuna changamoto lakini iko tu sawa. Unapambana na changamoto? Hakuna chepesi katika ulimwengu wa sasa, lazima kujituma, sio? Ni kujituma tu. Kwa hivyo muziki umesema unafanya gospel. Unafanya gospel type ipi? Kuna gospel chakacha, kuna gospel bongo, kuna gospel danso. Labda mtindo upi wa gospel? Bongo lakini. Bongo. Kwa hivyo imetulia hivi. Yes. Na kwa sasa labda unaweza sema umerekodi muziki ngapi? Kuna Kenya tumekolab na yangu ni karibu 13. Alafu kuna Kenya tumekolab na Mapokot wenzangu. Mmoja wao anaitwa Riches, kuna Sebra Jackson, kuna Kemwa Losia. Wao wameimba na Kipokot, mimi nimeimba na Kituru. That's why ndio nimeimba na Kituru ili Waturkana wenzangu wasikie kwa lugha yangu. Alafu wao wameimba na Kipokot ili Wapokot ili wasikie kwa lugha yao. But the same message. Okay. Yes. Kwa hivyo unaweza sema tuseme uko na album nzima sababu umesema umerekodi nyimbo 13. Karibu 13. Je, umeachilia album? Nimeshaachilia ni kama tu ni ishafika album moja tu. Imefika album moja. Yes. Lakini hujaachilia album? Sijachilia lakini. Unapanga kuachilia lini labda? Karibu like mwezi wa 4 hivi. Mwezi wa 4. Yes. Kwa hivyo unaambia mashabiki wako kwa tayari kwa album ambayo itaachiliwa mwezi wa 4. Nasema wao tayari. Utaachilia hapa Pokot Magharibi ama utafanyia kule nyumbani? Turkana line yani. Turkana. Yeah. Kwa hivyo lazima ufanyie tu kule. Same Salodo. Lazima nifanyie huko kwa sababu huko ndio mtaala yani. Hapa mjini unajihusisha na nini labda? Yes, sorry. Unajihusisha na shughuli gani? Unafanya vipi yani kutafuta maisha humu mjini? Yani nimekuja tu hapa hivi nikiwa mgeni. Nimekuja kutembelea wenzangu. Naam. But ni kimada shughuli narudi tena kwetu Turkana. Kwa hivyo muziki unarekodia hapa ama unarekodi pia kule nyumbani? Sometimes huwa na recording huko. Sometimes huwa na recording hapa Barus Production. Niko na producer wangu anaitwa The Godrick wa Transwest Music Kitale. Alafu kuna producer wangu wa kwanza kutoka Shalom anaitwa King Solomon. Hiyo ni studio yangu ya kwanza. Alafu followed by Faz Music ambaye producer anaitwa Jalen. Yani anaitwa Mose yani. Okay. Alafu na kuna Barus na kuna Masaka pia. Okay. Yes. Hiyo iko sawa. Na labda umesema unafanya muziki tu, haufanyi shughuli nyingine?
hakuna shughuli nyingine yenye muziki full time. Muziki tu. Kwa hivyo hakuna kulala, studio kurekodi kuachilia, kwa mpigo tena. Kabisa. Labda unaweza kutupatia chorus ya nyimbo yako moja ambaye unaweza sema ilikutoa pale chini ngakufikisha hapa saizi ulipo? Kuna baadhi ya songs zangu, kuna kenye nasema tayo ngapuzera tayo ngokyom tayo luche tayo naswa Daddy, papa, tayo ngitunga kon ebolere kipem tayo ngapuzera tayo ngokyo tayo luche tayo naswa daddy. Yani hiyo song naomba yani ni ile ya kumlia Mungu yani. Kuna wamama wajane pia, okoa pia wanakutegemea. Kuna watoto yatima wao pia wanakutegemea, na kuna wengine pia wako na mashida ni wewe ndio wanakutegemea. Okoa wote, that's why ndio nikaamua kuimba hiyo song. Okay. Na singine pia. Na unatumia labda mbinu gani kuandika muziki wako ama kutunga nyimbo yako? Ni experience ya maisha ama unapitia ile Biblia ili upate maneno ya kutunga wimbo wako? Yani nikitembea tu nikitazama kile kenye inafanyika kwa macho yangu yani wimbo peke yake inapitia hapo yani. Nafikiria yani naona tu kuna kenye inafanyika, lazima nifanye kazi fulani hivi na hivi. That's why ndio yumbo naye ikatoka hapo. Naam. Yeah. So kwa hivyo kile ambacho kinatendeka ndani ya maisha yako ndio unatumia kutunga muziki. Kabisa. Okay. Katika mtandao wa kijamii huko? Naitwa Dominic Lokure. Dominic Lokure. The Gospel Minister. Hiyo ni Facebook, Twitter, Instagram mpaka YouTube. Yeah, hapo yote. Umeachilia video ngapi? Bado sijaachilia lakini. Unaachilia labda video lini? Ndio najipanga. Unajipanga kufanya video? Chrison. Yes. Audio ndio ziko pale katika mtandao wa YouTube. Kabisa, nimefanya kitu kinaitwa video maker, nimeweka mapicha zangu. Unaweza kunipata pia huko. Okay. Yes. Labda neno lako la mwisho kwa mashabiki wako utaeleza nini? Ningependa tu wanisaidie tu kwa upande ya, ningeomba tu mashabiki zangu wanisaidie tu kwa upande ya kusubscribe channel yangu. Wanaweza tafuta Dominic Lokure, the Child of God ama the Gospel Minister. Utanipata upande wa YouTube, Instagram, mahali popote tu utanipata tu, ama FB utanipata tu Dominic Lokure. Utanipata tu, hiyo ndio tu jambo ingefanya achie fans wangu. Okay. Na la mwisho kabisa. Yes. Tuko katika msimu wa uchaguzi. Je, neno lako la mwisho labda kwa wananchi, viongozi na vijana kwa jumla utawaeleza nini wakati huu tunapoelekea katika uchaguzi mkuu? Ningependa tu kuwaelezea wenzangu, hii mambo na siasa haiwezi kupeleka mahali. Manake sometimes for example mwaka kama ya 2007 kuna changamoto tulipitia. That's why ningeomba wenzangu wasikubali kutumika kama sijui nini, kama spray yani. Kwa sababu hao na siasa huwa wanapenda kutumia wenzao yani community ili wapiganishe nini na hao wanakaa poa nini. That's why hiyo kitu haisaidii. But that's not good by the way. Okay. Yes, I'm not feel good because of that. Okay. Yes. La mwisho kabisa, ilikuwa nimesahau. Kule Turkana mnamtambua chairman wa gospel Ringtone Apoko? Ringtone. Sijafahamu lakini. Mtambui Ringtone? Yes. Okay. Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kujiunga nami kama kawaida. Niite Captain Chrison, taratibu na kutibu na kuondolea masaibu. Niite sauti komavu.